Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, feel very much welcomed. Na habari ambazo tumeweza kuzipokea kwa sasa ni kwamba Senator Johnson Sakaja ametangazwa mshindi katika kinyang'anyiro cha kiti cha ugavana hapa Nairobi katika matokeo yaliyotangazwa Ijumaa Agosti tarehe 12. Sakaja ambaye alikuwa anawania kwa chama cha UDA alipata kura 811,734 ili kuibuka mshindi. Sakaja alimpiku Polycarp Igathe ambaye alikuwa anawania kwa tiketi ya Jubilee. Tupia maoni yako kwenye comment section, na tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndiposa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.